Hizo vitu za dea kila mtu alitoka huko. Angalia, wewe hizo levo zako ulifika ile siku ulikuwa kufadhiliwa ya watu. Namaze kwa sababu ile siku ulikuwa wewe ile siku ulijifunza kurudisha gift ukafika namba 32. Sasa hivi account yako ni kiberiti. Account yako hata tulisema chekesha. Account yako ni kiberiti. When did you last gift? Account ya Peter sasa hivi ni kiberiti. Ulikuwa na gifts kwenye ulikuwa. Oh. Account yako ndio kurudisha. Hebu angalia vizuri. Ati layo, nati yangu kwa account 32. So what? So what? Okay, wapenzi watazamaji, karibuni tena ndani ya 254 Digital News, karibuni. Na sasa hivi nimeweza kuwaletea Githaiga versus Peter Kioi. Siku zote tulikuwa tunajua Peter Kioi na Githaiga ni watu, ani ni mtu na mwenzake. Ni watu ambao wanaelewana sana. Na hao wawili mlikuwa mnawaona wanaweza kutetea sana Babati kwa ile mambo ya mazishi ya mwenda zake Brian Chira. Hao watu hawakuwa wanaweza, hawakuwa wanataka uweze kumchamba Babati ama mtu yeyote yule ambaye yuko kwa grupu yao. Lakini sasa leo tumeona kwamba huyu Githaiga na Peter Kioi wameweza kuchambuana. Kila mtu anatupia mwingine matusi, kila mtu anamkashifu mwenzake. Sijui shida imetokea wapi. Hatujui ni kwa nini wameanza kugeukiana. Hatujui ni kwa nini. Na kuambia matusi ilitoka hapo. Paka Peter Kioi akafunga mdomo. Akanyamaza, we? Githaiga si yako na maneno nyinyi. So guys, natumai mtaenjoy hiyo video pia. Nimewaletea, mimi niliwaambia mambo ikizidi kuchemuka huko mimi nitakuwa nawaletea. So guys, natumai mtaiwatch paka mwisho, mtaienjoy na mtajua ni nini haswa inaendelea kati yao. Je, ni Babati anaweza kuwanganisha ama ni wenyewe tu wameweza kukwaruzana ili waonyeshe umaarufu wao mmoja kwa mwingine, nani ako na umaarufu sana kwenye TikTok? So natumai tutaenjoy pamoja, na kama hujaweza kusubscribe tafadhali usisahau kusubscribe ili tuweze kufika 20,000 subscriber, na Mungu atakubariki siku zote. Let's go kwa pamoja tukienjoy the video. Taga, unajua ile wimbo ya mimi kuku wako nitaka mayai ni atage, ni mwitia ni demonstrate kwa Githaiga. Atimuitia alisema nini kwangu? Alisema wewe behind the tent you are very supportive. Lakini mimi kwa kuelewa kwangu nikajua anasema hivyo ndio usirudie kusema aliwahi taga kwako. That's how it is. Wewe uongo. Alisema hivyo, alisema you are supportive. Very supportive. And where is the problem with your supportive? Yeah, that is true. Sasa nakuelezea vile mtu. Hebu nikadikeni Peter Kioi guys. Angles of understanding brother. Kumbe mnani discussing. Na nani alikuwa na discuss live, nimeona kwa FYP. Nimeona kwa nani anakukrashia mbwa koko wewe? Wewe sikulangi mavi. Nikome. Mimi najua kuosha Kioi, iko ngi na. I'm very addicted in the oval shape. Najua kuosha. Leka choza ushago. Mimi I'm very addicted kwa oval shape. Round shape. Sasa oval shape na kila saa unakwanga kwa story yetu kila saa. Juu wanga azinibambi Githaiga, lakini ni sawa, nilioelewa. Unibambi kwa nini unaziongeanga kila siku? Imagine unaongeanga story ya watu wapi utakazo. Alafu Githaiga, learn to talk bila kuinua mvua yako kama nguruwe. Unaweza tu ongea hivi tuelewe. Wewe tunanusa yako kama ngiri. Nani anakukataza? Kila mtu ana mapua mbili bidhaa. Kila mtu ana nafsi yake. Kila mtu anaelewa yake ama anaelewa kama ngiri. Hii ndio I'm trying to understand that you should not be like talk like that. Talk in a low tone. I will talk the way I want. You talk the way you want. I understand women have feelings. I'm sorry. Wewe na wewe iko yako ya papo ulitoa wapi kwanza? We are very concerned as TikTokers. You can't be drinking every day and you only have one coat. Excuse me my brother. Oh, si cha koti na pena kama kwa bro dryer. Iko bi mashine ya kosha hiyo koti. Wewe usiye prove hiyo koti uliosha chana. Koti ni yangu, sio yetu. Hebu prove umeosha. Wewe uliosha na nini? Na?
uliosha sangapi? Tunajua usifikirie mimi ni kama wewe nilikwambia uingie kwa choko. Wewe chechi ya koti pita kioi. Wacha kubaa koti ya bibi. Chechi ya koti. Niko na choko. Nikiza nikwambie niko na choko na niko na bafu different. Wewe uko na choko na bafu imeshikana mahali moja. Just the way you are two in one. Sorry, niko na choko na niko na bafu different. Wacha mbweha. Onesha yako ndio yangu. Unapanga na mdomo sana juu watu wa juu kweli. Hata mimi niko nayo ndio hiyo bafu, ndio hiyo choo. Iko wapi kiwinya wewe? Ndio maana mnakanga tu kiwinya. Hichi ni kiwinya yote. Ona wanaume wake. Ndio hiyo choo. Unataka kuiona? Nonsense. Hao shangi. Ndio hiyo choo. That's my lost choo. Ndio hiyo bafu kiwinya wewe. Hapo unaona nini? Ndio hiyo bafu shangi. Nonsense. Aje hiyo shangi. Umeshindwa sasa cha kujibu. Time two guys. Nitandikeni hii Masai. Nitandikeni hii Masai. Mtu amezoea kuongea kwa kichaka, amekuja chap chap imemweka kwa choo, imemweka kwa bafu siku moja na analinga hapa na kuja kutukana. Nitandikeni hii Masai. Yaani guys, tandikeni hii Masai. Tumekuwa hapa mpaka na lions. Mtu bwana nyota msiogope. Tandikeni hii Masai. Mtu amezoea kuongea kwa vichapo kwa Kajiado. Amekuja Nairobi tap tap imemweka kwa nyumba ya kukomboa. Anakuja hapa kuniambia ati niko na choo na bafu different. Is that an achievement? Enyewe Masai hiyo hunya. Hiyo hunya na ndoi. Hai ni guys sana nalo times 2. Haya fanya hivi. Twende nalo. Nafanya hivi. Times 2. Twende nalo times 2. Na fanya dea. Times 2. Usinde ukiniambia ningie kwa babu. Picha hizo vitu za dea kila mtu alitoka huko. Nobody plays dea. Mimi na wewe. Na watu wa Nigeria. Mimi hatuchezi dea, sijichafui bure. Kwa nini unaogopa? You are not worthy to kuwa na Simba. Kwa nini unaogopa wewe program? Kuna Simba kwako. Kauna Simba, si tunaweza angusha kwa Simba. You're just not worth it. Bro, mimi ndio nakwambia kitaka. Angalia. Hebu angalia. Oh, kiniambia Simba uko level 13. Angalia hapo Simba ngapi zimeanguka ikafika 32. Tulia. Wewe hizo level zako ulifika ile siku ulikuwa kufagia ya watu. Unamaze kwa sababu ile siku ulikuwa ile siku ulijifunza unarudisha gift ukafika namba 32. Sasa hivi account yako ni kiberiti. Account yako hata tulisema chekesha. Account yako ni kiberiti. When did it last gift? Account ya Peter sasa hivi ni kiberiti. Ulikuwa na gifts kwenye ulikuwa anga. Oh. Account yako ndio hapo ulirudisha. Hebu angalia vizuri. Oh. Ati layo nati yangu kwa account 32. So what? So what? Sisi hata hatupeani lion, tunapewa. Hii account ulikuwa unatumia siku nyingine kwa royal family. Hiyo siku ndio ulikuwa unafika level 32. Saa hizi ni basi kiburiti. It does not give even a hand hat. Unashindanga tu kibururuka. Aje hiyo account yako na yatuvinyani the same. Leo asubuhi I gifted somebody that mnyama. So tulia. No, hakuna tumnyama. Pita gift mtu Simba. Chekesha. Na venye kumekauka kwako. Ona venye kumekauka. Hata hili si tuko na amani. Tuko na mama mapoki. Guys, hebu tumieni wanyama hapa. Kwanza nataka magifts za wanyama. Mdomo yako ina wanyama, wanyama, wanyama. Wanyama. Na tumalizie na Simba. Tuleteni Simba ingine timu Kidhaika. Tafuteni guys, amsheni watu wetu. Simba ingine ikuje. Huyu Masai anatuambia nini? Eh? Wewe sikile iko nakaa kwa nyumba yenye iko na choo na bafu. Wewe umeapa na wanawake miaka ngapi hii Nairobi niko na. Sasa wewe mwenyewe ni mwanamke na umeapa kwa wanawake miaka ngapi? Wewe mwanamke na umeapa na wanawake miaka ngapi? Wewe ni mwanamke mchafu sana. Na unakuja kuniambia. Mwanamke mchafu mimi ni bibi yako. Mimi ni leo nituma gari. Mimi ni mwanamke nafika kama wewe unituma gari kwa chini. Badi iko chini. Sasa hii ndege umeonesha padi iko chini na tapuni. Ni sawa ni kwangu pita. Kwa sababu unaongeza vitu naweka vitu kwa mimi. Kwa nini? Sijaekwa na nunu mimi. Wewe kwenda kwa wewe. Sijaekwa na nunu. Nenda kwa sinio. Wewe ulimlipia msichana mwingine pesa akapata depression mpaka akaenda majuu. Sikuzi msichana amelala ndio kwa gospel kutoka asubuhi mpaka jioni. Ulikula pesa yake nusu milioni ya tujasahau. Wewe koma. Nenda.
Huyu mwanaume amekuwa na manunu hapa Nairobi miaka 4. Amekuwa na manunu. Kazi yake ni kuangalia nani ameshikwa kulizana nao kitu. Akitembea na mara mara kwa hapo Merema akikunywa. Wewe niambia kitu na unatembea na JD hivyo. Bora ungetoa JD hivi na unalala njaa. Koma, kitu, koma, unalala njaa, umetolewa Kajiado last year. Unakuja kuringa junaoga kwa hot shower. Tuma roses, guy. Tuma roses. Kanyaga ima asai. Kanyaga kitu gani? Uyo anasema tuma roses, nikueleze. Kama unatembea ukiwa na wiso wa matako. Chata. Wanaume wengine TikTok. Kama unaweza weka tabuni kwa matako, ndio hili usinyambe. Arako huku kwa barabara. Chata. Kama unajua unatembeaga ukiwa unajua ukikaa chini unaacha kiraka kwa kitu. Chata. Una address nani na kutuliva last week. Hebu tuendeni nalo guys. Hebu tuendeni nalo, tuendeni nalo. Huyu mtu asitushinde. Hatuwezi shindwa na pira. Hatuwezi shindwa na pira guys. I cannot take the shame ya kushindwa na pira. No guys, hatuwezi shindwa na pira. Hapana. Hebu tuamkeni guys. Wana sasa najua wanataka revenge. Najua wako na akina nani huko. Wanashikana. Siku hizi maadui wangu watakuwa wanashikana wananipiga ati pamoja. Nitawakanyaga nyinyi wote pamoja. Nitakuwa naweka kwa kiondo moja. Kwa kiondo moja. Nyinyi mashosho na maguka. Kwa kiondo moja pamoja. Nitakuwa naweka kwa kiondo na wakanyagia kwa hiyo kiondo. Pole sana. Nikipasha huyo anakuja. Twende huko guys. Wow, I'm sorry. Awezali na. Mimi simpa. Ati you know they you should not argue with Githaiga. Githaiga is the one benefiting. Githaiga is the one. Pita ushatoka, ushatoka. Kwenda huko. Sasa ushafukuzwa, ushafukuzwa. Acha kufika. Thank you so much. Ushafukuzwa, ushafukuzwa. Toka huko. Ah. Umesip. Toka hapa. I am not like you. Ati unaisolti mtu ndio uje upate gift. Ndiki beta wanuli. Unaisolti ndio ulipewa nyumba. Oh, nyamaza. Mimi naisolti ndio ulipewa gift. Ngoja nikwambie. Unaisolti ulipo nyumba. Sikiza. Mimi napewa gift. Mimi napewa gift na chikipia. Wewe unalipiwa nyumba na mtu kwa Saudi Arabia. That's not you. Unalipiwa. Eh, mimi napewa gift ni kula. Wewe unalala njaa. Unalipua nyumba umeekwa na mama. Umeekwa na mama unakuja kuniaddress. Masai chinga. Masai chinga. Masai chinga. Na unakuja kuniaddress mimi kwa koma. Koma mama. Na kwa tulivala jia. Kwa tulivala jia kuja mudadani kwa nabaku. Kifanya nini? Umezea kwa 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 Namu nataka kuzambia kitu na mbele na waka moto. Mbele nalo, piga mswaki. Pita kioi piga mswaki kabla ukija kwenye address. Umesikia? Piga mswaki. Twende nalo. Sasa wewe unatembea mate, unatuambia nini wewe? Kata dokinya. Uso inakaa kama baba. Baba mwanze. Ni maroga mimi. Nitakuwa naweka kwa gunia moja nyinyi wote. Nitakuwa naweka nyinyi wote kwa gunia moja na wacharazia kwa hiyo gunia. Hamtakuwa mnatuweza huku nje. Hamtatukalia anymore. Tunaweka kwa gunia moja. A timer. Tutakuwa tunaweka kwa gunia moja. Kiwinya, maflower girl wake, vifagio zake kwa gunia moja. Nyorosha nyorosha tunarusha kama zile mafi za Kibera. Tunawarusha kama fly toilets. Tutakuwa tunafanya hivi. Shwa. Leo kiwinya tunaongezea kapumpum, tunaongezea nani? Wote tunafanya hivi. Shwa. Kesho tunachukua tena hii, tunaongezea ule mwingine Benten, yote tunaweka kwa gunia. Tutakuwa tunawacharaza kuwacharaza huko. Kwendeni huko. Mumezoea huko. You thought nyinyi ndio mna scoring shots. Mshindaga huko mki. Nyinyi ndio kusema mnashinda mkituniambia. Mnyambo yenu imenuka vibaya. We are tired of it. We are tired of it. Mkigiftiwa mko na nyota. Gifters wakiwatoroka mnawa blackmail. Mnaanza kuwatukana. Ati ndio wanyamaze. Ati because wamewatoroka. Hivi vifagio hizi. Kanyaga hiki kitu.
kanyaga ikitu. Hawa watu wanakuanga wengine. Unajua walikuwa wameshajiestablish. Walikuwa wameshajiestablish. Ati wako na materitories. Ati mbaka gifters wanawaogopa. Ati atina gift gidaiga. Lakini sisi echa kumgifters nitukane. Hawa walikuwa wamejizoya kublakumeli gifters hivo. When they have seen other people wamekuja kuambia waache hiyo mdomo. Wanawaka hivi. Wanawaka hivi. Wanawaka. Kanyambeni na uko. Kanyambeni na uko. Hamka to blackmail anymore. Kwendeni uko. Kwendeni uko. Nyanya kiwinya. Kwa heri, bye bye. Nyanya kiwinya. Kwa heri, bye bye. Nyanya kunea. Rega toi karani ae. Nyanya kiwinya. Kwa heri, bye bye. Tikiza saya. Naenda kutusi nyako. Abezinu na mimi naenda kutusi nyako. Kwenda uko. This, I told you this person is suffering from infidelity. Well, tap, nalo. Ameanza kuongea kizungu. Wacha kuongea kizungu, utaanza na kizungu. Tuongee Kiswahili hapa ndio tunaweza cheza. Tuko ligi moja hapa kwa Kiswahili. Nimeongea Kiswahili ndio tupatane. Ndio tuwezane pita. Wacha kuongea kizungu. Wacha kuongea kizungu, kuja na Kiswahili. Kuja na Kiswahili. Tunaweza zoea. Twende nalo. Na mdomo inakaa kama kiondo. Wewe! Masai anatu address na koti amevaa kutoka last week. Analala kwa bana kuja kutu address na hiyo koti yake. Hata ajaenda kwa babu. Na yeye ndio anaanza kuambia watu ni wachafu. Koma. Wachafu. Koma. Na unalala kwa babu na analala mezana kwa mabaa kila mahali. Ukibaiwa kwa mbele zako ushaita. Mwanaume gani mwenye anaweka pads kwa nyumba? Mwanaume gani anaweka pads? Mwanaume gani anaweka tapons kwa nyumba? Mwanaume gani mwenye anabeba umeweka mpaka chupa ya soda kwa choo kwa babu? Eh? Ni kama usala ya kufanya usiku. Kwenda kabisa. Sasa hapa nilikuja TikTok, what is trending? Yale nikatoa watu. That is what umezoea miaka imeisha na nyanya. Pita miaka ya cloud chase imeisha. Time is gone, Pira. It is time you start investing in that photo tua. Kwenda huko. Anza kuinvest kwa hiyo koti yako ni parara. Anza kuinvest kwa hiyo koti yako, time ya kuzunguka imeisha. Kwenda huko. Wewe kazi yako ni kutumiwa, pita uko, akikimbia uko utue nani, pita uko, pita uko, mwana ume mzimu natumika mpaka na wasichana wadogo kukuliko. Heri mimi kidaiga, ni wakubwa kuniliko. Wewe na ni wasichana wadogo kukuliko. Unanga aibu wakikupatia errands za Quran. Ati because umeona kanamba kameanza plus 254 ama 274, ati kanamba ni kama juu ushachukua. Pita uko, pita, nataka ukimbia kwa police station, aki uangalie mali safi yameshikwa, pita ndio huyo kwa Uber. Hey, mam, unatuma za Uber na ni msichana mdogo kumliko. Koma pita, hiyo miaka imeisha. Hiyo miaka imeisha, it is time you retire, mtuachie space. Retire, pita, miaka yako imeisha. Amanda. Watu wakiwinya wameamua. Ona kwenye wananifanyia guys. Kwa nini mnajifanya hivi manini? Simu nyorosha watu tuweke mahali pao. Nini ni mbaya na nyinyi? Nyorosheni hawa watu tuweke mahali pao. Hii ni kiwinya. Nakwambia siku hizi kila mtu anacheza na yeye. Watu wakiwinya wanaenda the opposite side. Kila mtu watu wakiwinya wanaenda. Simu kwa mnaweka hii effort. Simu kwa mnaweka hii effort. Kiwinya acha kuanguka kwa live. Hey guys, tap your screen, tuende nalo, niliwaambia watu watakuwa wanawakalia tena. Hawatakuwa wanawakalia tena, tuende nalo guys, tap your screens. Tap your screens wako 1K plus, ninani, sinakuambia ninani, isha kuja, unawafanya wana ninini. Wewe, ebu utufanye ni hivi, tap your screens, share the live now. Tuwache jokes, wache kutubiga na 4,000. Please, tutafutini, tapini screen, tuende nalo. Uyu Masai yaezi tunini. Wacha tumsikize. Na wacha game ishe. We need to humble him well. Now. We need to humble him. Need to humble me. Mm. We need to humble our what? Tanyambaza game ishe tuwane utakamu. Nyana peminya kwa heri, bye bye. Nilikyo ni mingidia wewe kwanza sana chwe yo story. Sita kuspea wewe Masai chinga. I will not spare you. You will not humble me. Nataka rushini lion. Rusheni lion. Hiyo ndio itani humble. Rusheni lion itani humble. Si tushapata ya kwanza. Rusheni lion itatu humble.
hata hawana adabu. Nyanya kiwinya, kwa heri, bye bye. Wewe na vifagio zako, kwa heri, bye bye. Aye, mumetukalia mwaka mzima, tumechoka, tumechoka. Kiwinya, twende nalo guys, tap your screens, let's go. Hey, ona venye wananihamu, wameta. Simkuwa mnatapia hivi nani? Kiwinya. Simkuwa mnatapia kiwinya hivi, acha kupata stress. Simkuwa mnamtapia hivi, achake kupata stress. Eh? Huyu mnapatia gift amewekwa. Nyinyi mko huko mna acha niache na watu wake. Guys, twende nalo. Tap tap your screens, let's go. Asa pita anaona kama amenishinda na kona 700. Chekesha. Hai Pina. Twende nalo guys. Tap your screens, tap your screens, tap your screens. Bana ninyamaza. After ameongea kizungu mingi sana. Pina. Nilikuambia mimi utanikoma. Utanikoma, Pira, utanikoma. Utanikoma mimi. Utanikoma. Thank you. Thank you. Najua ni ngumu utanikoma. Mmoja mmoja. Wewe na hiyo nyinyi yote nitakuwa naweka kwa gunia moja kwa moja. Venye tu mnaungana hivyo. Mnaungana hivyo venye mko wa mama na wababa wazee. Mnaungana kukuja kunikanyaga. Mnaungana kuniaddress. Mliungana siku ya gema. Mnaungana tena kuniaddress venye mmezeeka. Hakuna shida. Twende makanga, kufa dereva. Nitakuwa naweka pamoja na wakanyaga pamoja. You guys are not even seeing the same. Hawa tutakuwa tunakanyaga pamoja. Kiwinya na watoto yake yote. Pa, kwa gunia moja. Pa. Yote pamoja tunaenda nayo. Twende tukiendana. Hey! Hey, wakiwe. Hey, jamani. Kiwinya imeona wako wewe. Kuna nini focus. Ah, mimi si. Na shida hata wakishinda shinda kabla wafike Lion watafika saa ngapi? Sisi tuko na Lion already, tuko na Lion kwa den, tuko karibu 50,000 coins kabla wafike hapo na hizi roses zao. Anyway, twende nalo guys, twende nalo. Hurumia bro yangu, yeye ndiye amenianza amesema sijui nilifanya nini mwiti, ati mwiti alitega kwangu sijui nini. Yeye ndiye ameanza akinianza kanyaga. The years of giving up kunyamaza ilisha. Miaka akipeka kunyamaza iliisha. Ukiniambia mwiti alitaka kwangu, na mimi nakwambia wewe ni kifagio ya wamama ya kutumwa errands usiku. Hai Pira, uko wapi? Hey, nani huyu ananiamulia hivyo? Hey, ni nani huyu? Nani huyu ananishainia hivi? Si tume zote pamoja. Uache kutuma mimi moja moja. Tulifika watu kwa koo. Tulifika watu kwa koo kwani. Tuliwafika kwa koo. Hey, ona venye wako nini? Ona venye wako na makali. Rusheni yote. Rusha yote. Toa credit card. Toa yote. Rusha yote. Ala. Sipita akipata kukunywa setani baia JD kwani. Wewe kuna mtu wako kwa ana machungu akisikia nikiongea. Guys, hebu tap tap your screens hata nyinyi. Hey, si kucheka hapa, muache yeye mambo ya kucheka. Tap tap your screen sasa. Any times 3. Na sisi tukonia tusimie times 3 by the way. Hata sikonga na focus na times 3. Tulibakisha rose moja. Guys, hebu tufocus sasa. Tufocus tuende nalo. Share the live everybody. Hebu tapini screens now. Everybody, hebu tap screens. Almost 100,000. Tap tap everybody. Tap tap your screens. So tap tap. Thank you for help. Tuende nalo sasa. Tuende nalo guys. Tuende nalo. Hizo ni ngapi umetupiga? Ni mbili. Hiyo ya kwanza na hii. These two ones. Ameambiwa nyamaze agiftiwe. Hii mambo ya kugiftiwa na watu wanakupanga, wachana nayo. Pita ndio maana wanakubebanga ujinga. Ati shut up. Sasa ame shut up. Afurahishe. Afurahishe kiwinya fulani. Afurahishe kiwinya fulani na huko. Ati unaona sasa, just keep quiet. Mimi hautakuja hapa kuniambia ni keep quiet ndio ni gift. Hapana, kama uni gift pereka huko, kama una gift na gift tu. Hai. Sasa ameambiwa keep quiet, don't answer. Don't answer. Mtu anaweza dhani ameitwa kalayo. Tunacheza maji. Sawa. Nasikia. Sawa. Guys, too much.
Three matches. To me, nini na mmoja. Kuna game tatu tu. Cheza game tatu. Sawa. Sasa tunafurahia kuona hiyo sura yako mbaya. Hata una pesa. Hata una pesa. Let's go guys. Three matches. Thank you so much for the gifters. Thank you. Let me take a everybody tap your screens guys. Three matches. Ni shukuru sana Imani. Thank you ni mimi. Thank you Hamjud. Thank you Libby, Vivian, Michelle. Thank you so much. Uone wewe ni follow ukiongea solo. Acha ni bloka kakamano. Mimi nilisema sasa kwa natukana na mama miparara. Uko na miwani umeparara, makai inatoshana hivi kama unakaa kama kaka nini kalipunda. Makai inakaa kama ile kichwa ya lipunda. Makai inakaa kichwa ya lipunda. Loko. Loko. Loko nakuja kucheck hapa, hapa ni kwa baby daddy wako. Is this your baby daddy's platform? Is this your baby daddy's platform? Unakuja kuchekea hapa. Eh? Nakaa pala naongelesha baby daddy wako. Nonsense. Guys, three matches tumalize. Kame parara kana kuja hapa kunipasha hapa nini. Guys, three matches tubaki mbili tumalize hii story, si ndio? Twende nalo. Hebu tapini screens na mko atumia 6. Natumai mmesikiza video mpaka mwisho, at least mmeona kati ya Peter Kioi na Githaiga ni nani ako na umaarufu zaidi kwenye mtandao. Mimi sitaongea langu, lakini nyinyi wenyewe mmeitazama mpaka mwisho, mmeona venye wameweza kujibishana pale kwenye mtandao, akisema huyu ako na koti hivi, huyu ako na hivi, huyu ako na hivi. So guys, natumai mmeenjoy mpaka mwisho, na mimi langu ni kuwaletea video, kuchambua kidogo, na pia wewe uweze kudrop your comment hapo chini ukisema ni nani ambaye ameweza kunini. Na guys, nitakuwa nafuatilia ile story ya babati zaidi. Juu nasikia mtoto wake, maisha yake iko hatarini sana. Nitakuwa naifuatilia, at least nikuje niwape update ni nini haswa inaendelea kwa familia ya babati. Juu tunaona anatuambia kwamba watu wameanza kutishia yeye na kutishia mtoto wake kwamba mtoto wake atakidnapiwa. So keep tuning kwa 254 Digital News ili upate more update. Asanteni na Mungu awabariki zaidi.